Bana, mambo vipi? Kwa leo tutajifunza namna ya ku link folders pamoja na documents za HTML zikiwa ndani ya folder. Any document ya HTML iko ndani ya folder fulani ambalo umeliname, lakini pia tutakuwa na document nyingine HTML ambayo itakuwa nje. Kwa hiyo tutakuwa na format kama hii, tuna folder 1 na folder 2, na folder 2. Ndani ya folder 1 kuna quiz 1, lakini kuna ndani yake kuna katika folder 2 na kuna quiz 2, lakini operation yake itakuwa kama hivi. Kwa hiyo nimelinki zote, kwa hiyo nikitaji kwenda kwenye quiz 1 nitakupeleka go to quiz 1, nitakuja hapa quiz 1, lakini nikihitaji kwenda katika quiz online quizzes ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo baada ya ku click ingia katika quiz 1, hii ni quiz 1. Nikihitaji sasa kurudi kwenda kwenye kurudi nyuma kwenda kwenye online quiz, ndiko toka nita click hapa kisha nitarudi. Lakini nitaka kwenda kwenye quiz 2, kwenda quiz 2, lakini nitaka kurudi nyuma, nita click go to quiz online. The same case kwamba nikitaka kuunganisha, nikitaka kutoka katika quiz 2 niende kwenye quiz 1 moja kwa moja, kwa hiyo nitaingia quiz 1, kisha kwenye quiz 1 kuna link hapa kwenda kwenye quiz 2. Nita click kwenda quiz 2. Quiz 2 inaniambia go to quiz 1, yani nirudi kwenye quiz namba 1, au niende nikibofya kwenye link hapa go to quiz online, kwa nitarudi kule. Kwa hiyo nikitaka kwenda kwenye quiz 1 nita click hapa, nikitaka kwenda kurudi online nita click hapa. Kwa the same case kwamba una navigate as possible kwa kutumia link hizi. Lakini kipi kinachofanya hivi? Hii yote ni framework. Sasa hii ni HTML. Hapa hakuna language nyingine ambayo imetumika zaidi ya hiyo HTML. Kwa hiyo HTML pamoja na ni pekee yake HTML, lakini kuna language nyingine CSS ambayo ipo kwa ajili kufanya nourishment ya hizo. Kwa hiyo nourishment, nikizungumzia nourishment nazungumzia vitu kama hivi hapa. Tukizungumzia kazi ya HTCSS inafanya kazi kama hii. Kwa hiyo inaweka rangi, unafanya vitu tofauti. Kwa hiyo hii hizi rangi na hii page kupendeza ni kutokana na hii kazi ya nini, lango nyingine. Lakini framework basic kabisa kutengeneza, kuandika na kuframe kila kitu, hiyo ni HTML hypertext markup language. Lakini custom style sheet kwa ajili ya kufanya enrichment of the HTML document. Lakini niende tu moja kwa moja hapa. Hii ni nani? Ni online quiz hii hapa. Lakini na quiz 1 na quiz 2. Lakini ndani quiz 1 ipo kwenye folder lake, folder 1 na quiz 2 ipo kwenye folder lake. Hivi. Kuna online quiz online, quiz online, lakini katika folder 2 na quiz na quiz 2, lakini katika folder 1 na quiz 1. Sasa nawezaje kuzilinki hizo zote? Huyu amlinki huyu na huyu, huyu amone huyu na huyu amone. Kwa hiyo nawezaje kufanya hivyo? Kwa hiyo yote hayo yanawezekana kwa kutumia HTML tags pamoja na attributes tugi insert val ndani yake. Tunaanzia wapi sasa? Tengeneze folder. Tutengeneza folder ambalo tutaliita quizzes. Hii ni folder. Lakini katika hili folder ndani yake tunabidi tutengeneze tena folder lingine, ambapo folder la kwanza folder hili tutali name kama folder 1. Kisha baada hapo tuta add folder lingine ambayo itakuwa ni folder 2. Folder 2.
Kisha baada hapo nitakuwa na hivi. Hapo katika folder 1 nitaweka quiz 1, kwenye folder 2 nitaweka quiz 2, lakini pia hapa nje nitaweka access document HTML ambayo italinki folder 1 na quiz yake pamoja na folder 2 pamoja na quiz yake ambayo itakuwa ndani. Sasa tutengeneze HTML document ambazo tutatumia, lakini kuna uwezekano tukatumia, kuna software ziko nyingi tofauti tofauti za kutengenezea. Kuna hii Notepad++, lakini mimi nitatumia programu nyingine ambayo ni Visual Studio Code. Visual Studio Code, kwanza ukaingia online uka access tu Visual Studio Code uka download. Kwa Visual Studio Code ni hii hapa, kwa nita open, itafunguka hivi. Okay, baada ya kufungua hiyo Visual Studio Code, Visual Studio Code, kisha nita click new. Katika baada ya kufungua new document, yeah, sasa hii ni ni sehemu ya kuandika ama uwanja kwa kama kule kwenye HTML kama kawaida. Sasa baada hapo nikihitaji kufanya kuandika sasa, kwa nitaanza kuandika, nitafanya declaration. Always kuna kuwa na declaration ambayo ni HTML doc type, ambayo kuna hapa kuna doc type.html, tafunga kisha nitaandika HTML. HTML. Baada hapo nita save kwanza. Nita save kwanza, hii itakuwa iwe ni online. Iwe ni quiz, online quiz. Online quiz kwa nita save desktop, lakini katika desktop tuliweka ni online quizzes. Lakini hii itakaa hapa tu moja kwa moja. Baada hapo nitakuja katika plane, nita save is, nita change, itakuwa select hypertext markup language HTML. Baada hapo nitaandika online quiz online. Nitaandika quiz online ambayo inahitaji ikae pamoja na mafolda haya, isikae ndani ya folder ile, ikae nje ya folder. Lakini itakuwa ndani ya folder la quizzes, lakini itakuwa pamoja na mafolda. Kwa save, baada ya kusave hizi tags zangu zitabadilika, kwa hiyo itakuwa na colored. Baada hapo nitaendelea na process nyingine, kama vile nitaandika head, katika head kuna title, kuna title. Sasa hii ni online quiz, kwa hiyo nita save kama ilivyo, taandika kama ilivyo ili kuepuka kuchanganya mafaili. Kwa hii ni online, ni quiz online. Na hii itanibidi ni mfanye utaratibu nibadilishe ili sifanane na folder la kwanza ile ambayo tulitengeneza muda mrefu kidogo. Sasa hapa nitaandika online quiz. Hii ni online quiz. Kwa hiyo hata hii folder, hata hii pia inabidi tuibadilishe possible, lakini itaibadilisha baada ya kuifunga. Okay? Yeah. Sasa tuna online quiz, lakini baada hapo tuna save, kisha tuna cancel hapa ili tuweze kuandika. Kwa hiyo tuweze ku rename kwa online quiz. Kama tulivyosema, tunasema kwamba
Kwa hapa tu yako hii sio tutaandika tufungue quizzes hii hapa quizzes kwa hii kwa utakiwa online quiz rename online quiz online quiz. Okay, after that kinachopatia tutafungua katika hii folder tu hakuna kitu. Kwa tuta open with Visual Studio Code. Baada ya ku open ambapo ni quiz online quiz sasa tutatengeneza body hapa. Kwa body tag body tag. Sasa katika body tag tuweke heading, yani title, na kusudia kwamba nizungumzie title na nazungumzia kitu kama hichi. Title. Kwa hiyo online quiz. Kwa hiyo itakuwa ni quiz online. Okay, kwa hapa taandika H1. Nikiandika H1 kwa maana kwamba ni heading ya kwanza. Kwa hiyo nitaandika online quiz kwa online quizzes. Baada hapo nitakuja sasa hii ni framework ambayo ipo hapa, lakini baada hapo nitahitaji kulinki na kutengeneza kuweka anchor hii ambayo tutakazotengeneza tutakuwa hii kwa, lakini hapa ni go to quiz, go to quiz 1. Huku ndani tutaweka hyperreference ambayo ni hii hyperreference. Lakini kumbusha tu kwamba kama bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa wa kusubscribe ili kupata update zote tutakazokuwa zinaendelea ndani ya Nukta Darasa. Baada hapo tumeweka hyperreference, kisha tutaweka nyingine hapa. Tuta copy. Paste kwa ajili yako. Ili hii go to quiz. Quiz 2. Kisha tuta save. Baada hapo tuta copy hichi kitu chote. Tuta copy tutengeneze quiz 1. Kwa control new kwa tuta paste, lakini katika ku paste hapa tutaandika online quiz 1. Tutaandika quiz 1. Ngo ni quiz 1. Hii ni quiz 1. Hapa tuta save. Tuta save ni online quizzes. Kwa hiyo ni kama ni quiz 1, kwa hapa tabii tuandike quiz 1. Ikumbuka hii ni HTML document, tutafuta HTML. Kwa quiz 1 ipo ndani, nitaweka ndani folder 1. Baada hapo nita save. Kwa tayari hii ni quiz 1 iko ndani ya folder 1, ili hapa folder 1 quiz 1. Lakini kuna tagizo anza, kuna HTML na pamoja na body ambazo ni double tag. Lakini baada hapo sasa hii quiz 1. Quiz 1 kuna title hapa. Na hii, lakini hapa nitaweka itakuwa hivi. Sasa cha kufanya kabisa katika hapa ni
kwanza tuanze kulinki kati ya quiz 1, kati ya online quiz ambayo ni general pamoja na quiz 1. General pamoja na quiz 1. Sasa katika kulink hapa tutakuja katika online quiz, tutatengeneza, tuta open. Sasa ukitaka kurun na hii Visual Studio Code uta right click, kisha utakuja katika open browser ama default browser. Uta open with default browser, kisha ita open hivi. Sasa hii hapa go to quiz 1, go to quiz 2, sijaweka break, sija break. Kwa hiyo nitakachofanya nita break hapa. Kwa nitaweka PHR horizontal line, kisha nita break. Hivyo. Kisha nita save, baada hapo nita refresh. Tuonekane. Kwa baada hapo nita ini quiz, go to quiz 1, go to quiz 2. Baada hapo nitakuja kulink quiz 1 katika quiz, ili niende quiz 1. Kwa nataka niweke link hapa katika hii hyperreference. Nitakachokifanya, nitakuja quiz 1 ipo katika folder lipi. Kwa katika online quizzes hapa. Online quizzes folder 1 ndani yake kuna quiz 1. Kwa hiyo jina nitachukua, nitakopi jina. Kwa hiyo utachofanya ni control C una copy. Control C una copy. Baada ya copy and then utakuja kuweka go to quiz 1, utapaste, kisha utaweka slash kwa ya kwenda mbele, sio ya kurudi nyuma. Kisha nita save. Baada hapo nitaenda sasa, nahitaji kujua kwamba ndani ya quiz folder 1 kuna quiz 1 imekuwa na MD vipi. Nitakuja nitakopi. Nitarename, fanya kama na rename, kisha nita control A, nita highlight zote. Kisha nita copy, control C. Kisha baada hapo nitakuwa nimecopy, nitaenda katika Visual Studio site, kisha baada hapo nitaweka link. Control save, utakuwa nimesave. Nikitaji go to quiz 1, go to quiz 1 itakuwa iko hivi. Ireje kwenda katika quiz 1. Kwa hiyo ni online quiz. Nikihitaji ku refresh, nita refresh hapa. Kwa hapa na uwezo wa kwenda kwenye quiz 1. Au kwa hiyo inaniambia quiz 1. Nikihitaji kurudi sasa. Kwa hiyo inabidi niweke link ambayo itanisaidia kurudi nyuma. Okay. Na baada hapo nita, kwa hii ni quiz 1. Sasa nafungua kodi za quiz 1. Katika hizi kodi za quiz 1 kuna kodi za quiz 1. Natakiwa nikitoka kwenye quiz 1 nirudi katika online quiz. Online quiz. Katika online quiz. Nitakachokifanya nikiwa niko katika quiz 1, nitaweka inabidi niweke link. Kwa hiyo nitakachonisaidia kuweka link nitatumia hyperreference hii hapa. Hyperreference. Inabidi hapa ndo ni insert ndani ya hizi fungua semi na pone funga semi. Kisha nitakuja, nitachokifanya nitakuja katika folder husika. Hii hapa online quiz. Nita select rename, kisha control A, kisha control C. Kwa maana kwamba nime highlight na nime copy. Kisha baada ya kuenda click enter, nitarudi. Baada ya kurudi nitaandika hapa katika hii preference, nitaweka name pamoja na extension yake ambayo ni html.html. Kisha nitaenda online. Kisha nita refresh, nitaenda quiz, nita click quiz 1. Nikienda kwenye quiz 1, naona hapo kuna maandishi, kuna quiz 1 na quiz 2. Sija separate kwa kutumia break. Kwa hiyo ili niweze kutumia break nita click enter.
HR horizontal line, kisha nitaweka BR ambayo kwamba ni na break hii link ya chini iende katika link inayofuata. Baada hapo nita refresh, nitaenda kwenye kibodi, nita refresh, itakuja hivi kwa horizontal line, kisha nime break. Nikitaka kurudi kwenye online quiz, nita click hapa online quiz. Kuna shida kidogo tu, tufanye setting katika online quiz. Hapa reference hiyo, go to online quiz. Kwa hiyo kumbe, sababu niko ndani ya inabidi nionyeshe kwamba narudi nyuma, kwa sababu niko ndani ya quiz 1, niko kwenye folder ndani. Nikiwa niko ndani ya folder la quiz 1 huko ndani, folder la quiz 1 ndani, kwa inabidi nitoke nje ndani ya, kwa sababu ninaingia, alafu kwa inabidi nitoke nje kisha ndo nije ni link na huyo. Natoka jenye kuja kulinki na huyo online quiz, inabidi nitutumie taweka dot double nukta mbili hapo, kisha taweka slash ya kwenda mbele. Kwa baada hapo uta save. Baada hapo nita refresh, kisha taenda kwenye refresh, taenda kwenye quiz 1. Nikitaka kurudi nyuma nitakliki hapa, narudi nyuma kote hali hapo kwa ni quiz 1, nienda quiz 1. Lakini nataka nirudi katika chiti ile document yenyewe kuu, na click online online quiz. Kwa hapo nakuwa nimeshaunganisha nimeunganisha page quiz 1 pamoja na ile main page. Sasa katika hizi namna ya ku run quiz 2, hii bado hatujailinki hapa. Sasa quiz 1 iko okay, sasa cha kufanya nabidi tutengeneze HTML document nyingine ambayo itakayotusaidia kwa ajili ya ku linki quiz namba 2. Tafungua Visual Studio Code HTML quiz 1, kisha tuta copy Ctrl A Ctrl C, kisha baada hapo tuta Ctrl N kufungua new document, kisha baada hapo tuta paste Ctrl V. Kwa baada kubofya Ctrl V kwa ajili ya kupaste, nitabadilisha kwa hapa, nitakuwa ni quiz 2. Tuko quiz 2 same case katika header, katika head 1 itakuwa ni quiz 2. Baada hapo ni save tu Ctrl S au unaweza kaja hapa katika file save S, ta select HTML. Kisha save as, kwa sababu bituji hapa kwenye folder 2 tutaweka quiz 2. Kwa hiyo quiz 2 hapa to save. Kwa hiyo tupo katika folder la quizzes folder 2, lakini niingie ni quiz 2. Click save. Baada hapo itabadilika. Kwa hiyo sasa hii quiz 2, sasa quiz 2 ambayo ni kirani yenyewe itaonekana hivi. Quiz 2. Kwa kuna online quiz, kuna go to quiz 1. Kwa hapa go to quiz 2 zote hizi hii bado sija, hii iko vizuri. Go to quiz
Kwa nikitaji kwenda kwenye kuzituna kuziwanda, hizo zote ni zilink. Lakini hapa kuna kwenda kwenye kuzi tuning kwenda kwenye quiz 1. Zenye kwa kuna quiz 1. Quiz 1. Tuseti, lakini tukumbuke tu kwamba hii tupo ni nini quiz 2. Lakini tunachokihitaji kwamba tukiwa kwenye quiz 1, kwenye quiz 2 hapa ndani hii folder. Tukiwa ndani ya folder kwenye quiz 2, tutoke nje. Turudi tuje kwenye quiz, kwenye online quiz. At the same time pia tulinki na quiz 1. Kwa hiyo it means kwamba tukiwa ndani tunatoka, tunaingia, tunakuja hapa, alafu tunaingia tena katika folder 1. Kwa hiyo nahitaji tulink quiz 1 pamoja quiz 1 hii hapa pamoja na quiz 1 quiz 2 na quiz 1 zilink. The same case kwamba quiz online quiz ilink na folder 1 na folder 2 pamoja na quiz zake ndani. Cha kufanya tutakuja hapa. Hii ni online quiz. Online quiz ni hii hapa. Sasa online quiz tumelink na nini? Tumelink na quiz 1. Sasa nahitaji tu link pia na quiz 2. Tutakopi au tutaandika tu, utakuja hapa chini tutaandika kwa okay ya ipo hapa. Kwa go to quiz 2. Cha kufanya sasa, go to quiz 2, tutaenda katika folder 2. Folder 2 inabidi tu copy jina lake kama lilivyo. Cha kufanya uta right click, unakuja kwenye rename. Ukishakuja kwenye rename uta copy. Changamoto ya kuandika na changamoto ya kuandika ni kwamba unaweza kukosea, lakini ukikopi it means kwamba exactly name ni haibadiliki. Kota baada hapo nitakuja taandika hapa quiz 2, ta paste teka slash, kisha nitakwenda katika nahitaji quiz ya ndani yenyewe ni ipate. Kwa hiyo nitalink, nitarename, ta control A alafu kisha control C, kisha nitakopa hapa nita paste save. Hii ni online quiz, lakini nahitaji kwamba nikitoka katika online quiz niende kwenye quiz 1, niende quiz 1. Nikitaji kwenda katika quiz 1, twende. Nikihitaji kwenda kwenye quiz 1 tabo, kuna link hapo kwa nime. Lakini nikihitaji kwenda kwenye quiz 2 inabidi niweke hapo. Kwa hiyo ni folder 1. Automatically kwamba nikihitaji niende katika quiz 2, niende katika quiz 2 automatically inabidi nirudi nyuma. Inabidi nirudi nyuma sababu niko hapa. Nipo quiz 1. Nipo quiz 1. Kwa hiyo ndani ya quiz 1, ndani ya folder, kwa hiyo inabidi nirudi nyuma nije niingie katika folder 1. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya nitakuja nitakuja hapa katika hii linki. Kwa hiyo nataka katika quiz 1 niende moja kwa moja kwenye quiz 2. Nitaweka kwa hiyo narudi nyuma. Hii ni ya kurudi nyuma, kwa hiyo .2 kisha nika slash. Baada hapo nitaweka hilo folder ambayo nahitaji nirudi nyuma. Kwa hiyo nikirudi nyuma niingie folder gani? Folder 2. Folder 2 nitakuja kukopi control C, nitakopi. Baada hapo nitaweka folder 2, lakini ndani ya folder 2 nikiingia ni open kitu gani? Kwa hiyo nikiingia kwenye folder 2 ni open, nishaingia folder 2 ni open hii quiz 2. Kwa control all alafu na copy. Takuja hapa. Kisha baada hapo nitaweka ta paste. Kwa hiyo kumbe nikirudi nyuma, nikiwa katika quiz 1, nirudi nyuma, niingie folder 2, niingie hadi kwenye ni open quiz 1 ambao ni HTML document.
Sasa katika hapa nita tutarun. Lakini katika quiz 2, hii ni quiz 1 nimemaliza. Kwa hiyo nitaa hapa na naenda kwenye quiz 2. Lakini nitaa kwenda kwenye quiz 1 nafanyaje? Nitoke katika quiz 2 niende quiz 1. What next? Kwa turani tu kwamba kwa hapa. Kwa hiyo katika hii online quiz ni rani, alafu tuone kipi kinachofuata. Hii ni online quiz, inahitaji kwenda katika quiz 2, quiz 1. Quiz 1 ta click hapa. Kwa hiyo napega hii ni quiz 1. Lakini inahitaji kwenda kwenye quiz 2. Hiyo ni quiz 2 imenifikisha quiz 2. Lakini nikitaka kufika hapa nikiwa quiz 2 ni link quiz 1, kwa quiz 2 niende kwenye quiz 1. Hapa sasa ndo bado sija link. Lakini nikiwa katika sawa ni quiz 2, nataka niende kwenye quiz 1 na bini click hapa. Lakini nikiwa katika online nienda kwa quiz 1, nienda tena naenda kwenye quiz 2 na nita click hapa na imenileta quiz 2. Niko kwenye quiz 1 na nataka niende kwenye quiz 2. Ta click hapa go to quiz 2. Ni click quiz 2, link yake inakuja tayari niko quiz 2. Lakini nataka kurudi kwenda kwenye quiz 1 go to previous, inagumu kwa sababu gani? Bado sija link. Kwa hiyo nitakachofanya, nita open Visual Studio Code katika link kutoka quiz 2 kwenda quiz 1 bado sijaweka link ya. Automatically kwamba kwa sababu niko ndani ya nipo ndani ya quiz 2, inabidi nitoke ndani ya quiz 2. Nitoke ndani ya quiz 2 nirudi nyuma. Na urudi nyuma, kwenye kurudi nyuma nitaweka nukta mbili kisha hapo. Hapo nimerudi nyuma. Kwa nimetoka. Nimetoka ndani kisha kwa kurudi nyuma nifika hapo. Baada kufika hapo niingie wapi? Niingie folder. Folder 1. Folder 1 kuna nini? Kwa nda copy. Folder 1 kuna quiz 1. Kwa nda copy. Jina la folder 1 ili web browser iweze kutambua. Kwa nda paste hapa folder 1. Baada ya kufika kwenye folder 1 niingie wapi? Inabidi niingie katika quiz 1. Quiz 1 yenyewe jina lake ni lipi? Ni hili hapa. Pamoja na extension yake kwa control A, control O, kwa na highlight zote kisha na copy. Then baada hapo nitaweka extension hapa. Jina pamoja na extension yake kisha na save. Baada hapo nita run. Nikisha run naenda kwenye online quiz. Nita refresh. Baada hapo nikitaka kwenda kwenye quiz 1 hii hapa. Quiz 1 imekuja tayari. Je, niende kwenye quiz 2 au niende kwenye online quiz? Naenda kwenye online, naelekea quiz 2. Kwa nini nipeleke quiz 2? Je, nikiwa kwenye quiz 2, nirudi kwenye quiz 1 au niende kwenye online quiz? Niende kwenye quiz 1. Nipeleke quiz 1. Kwa how it operate, na hizi huko ndio kodi zake kwamba zilivyo. Kwamba kwa ina linki kati ya kwa ukitaka linki hizi zote ni ndivyo namna ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Lakini remember that kwamba hapa tuna hizi nukta mbili pamoja na slash ni kurudi nyuma. Kisha rudi nyuma uingie wapi? Kwa lazima uoneshe path. Kwa hii ni hyperreference ndio inavyotuwezesha. Lakini katika vitu vinavyofuata tutorial zingine tutajifunza tu namna ya ku kama nikihitaji kuweka hizi heading zikae katikati hapa. Nifanyeje? Heading ikae katikati hizi heading zote. Kwa hivyo vitu ni vya ziada, lakini nitaji tu kama tuoneshe kitu kimoja tu. Labda hii online quiz ikae katikati. Nihitaji ikae katikati, nafanyaje? Konta utaka open tag, utaandika attribute yako, utaandika style. Kisha utaweka style iko sign alama sawa sawa, kisha utaweka funga sema pamoja na fungua sema. Utaandika align text. Kisha utaweka colon. Kisha baada utaandika center. Utaandika center.
click save. Baada hapo tuki na refresh, tukienda rudi kwenye quiz 1. Okay, bado haijarudi lakini kuna error kidogo. Kwa style hiyo hapo. Okay, hapa imepindua kidogo. Kwa hiyo takiwa ianze text align. Kwa dash paste control save refresh. Kwa hiyo imehama, imekaa katikati. Imekaa katikati lakini naweza nikabadilisha, nahitaji kubadilisha rangi. Nahitaji nibadilishe rangi. Nifanyaje ili nibadilishe rangi? Kwa hiyo nikihitaji kubadilisha rangi nita hiyo ni vitu vya ziada pia vya kujifunza pia vya muhimu. Kubadilisha rangi nitaacha nafasi kidogo, nitaandika color. Color ambayo nimeweka, nita select hii color, rangi gani nataka sasa. Maandishi yangu yawe na rangi gani? Maandishi yangu mimi nataka yawe na blue. Nita click blue kisha nita save. Maandishi yangu nataka yawe ya blue kisha nita save. Baada ya kusave, nita refresh. Kwa hiyo maandishi yangu tayari yamebadilika, yamekuwa rangi ya blue. Na nikihitaji maandishi yatembee nitafanyaje? Kwa hiyo nitatumia nitatengeneza style tofauti kwa ajili ya maandishi yangu kutembea. Miongoni mwa hiyo kuna moja tu hapa ambayo huwa tunaitumia sana. Hapo cha kwanza kabisa nikihitaji kuizi zangu zote majina ya quiz yakae katikati, kwanza nita copy. Ta copy style control C copy, kisha baada hapo nitakuja katika quiz 1, nenda katika header kisha nita paste control save. Na nenda katika quiz 2 the same case, nenda katika header h1 control v kisha na save. Nikirani kutoka kwenye quiz 1 nitaka kwenda kwenye quiz 2. Nikitoka niko katika online quiz naenda quiz 1. Quiz 1 yangu iko hapa lakini quiz iko hapa lakini tayari maandishi mafanya hiyo bagi. Nataka kwenda kwenye quiz 2, quiz 2 iko hapa tayari mambo yaonekana. Lakini kihitaji sasa online quiz iwe na rotate. Tafanyaje? Kwa utajifunza katika next session. Katika next session ama tutorial, usisahau kwa sasa usisahau kusubscribe ili kupata update zote zinazokuwa zinaendelea katika channel ya Nukta Darasa.